Viongozi wa Simba wanafanya jitihada zao kuhakikisha kwamba wanapata sajili zitakazoleta matokeo chanya kwenye mashindano ambayo wanashiriki na kuyapigania, vile vile kama vile ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, na bila kusahau mashindano makubwa kabisa ngazi ya vilabu barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Jambo hili limewafanya wazunguke kila kona ya Afrika kutafuta vipaji halisi vitakavyofanya warejee kwenye makali yao ambayo yamepotea msimu uliopita. Hata hivyo, Luis Jose Mixon ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba ni target yao kubwa kwa ajili ya kurejesha kwenye klabu hiyo, na mazungumzo ambayo yapo sasa hivi baina ya pande mbili kwa maana ya Al Ahli na Simba yanaelekea pazuri, lakini kukiwa na masharti ambayo yatahitaji Simba kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyo kupitia mkopo ama kumnunua kabisa ni moja kati ya sehemu ambazo zinahusishwa kwenye deal hilo. Lakini pia nikukumbushe, Simba inaaminika iliweza kumuuza Mixon kuelekea Al Ahli kwa dau la zaidi ya bilioni 2. Lakini pia Al Ahli wao wametoa vipengele vyao kwenye mkataba wa mkopo, endapo Simba itahitaji kukamilisha deal hilo basi napaswa kutoa milioni 700, na hii ni kwa ajili ya kuhudumia masuala ya kimkataba kwa maana ya baadhi ya posho na mshahara vile vile wa Luis Mixon ambao atakuwa akiupata kule Al Ahli kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo Simba watamchukua kwa mkopo basi wazifidie hizo pesa, na idadi yake kamili ndio kama hiyo ambayo niweza kukuambia kwa maana ya milioni 700. Kwa hiyo kwenye bilioni 2 pale tayari ameshapewa hicho kiasi ambacho anaweza akakipunguza. Lakini pia Simba wanahakikisha kwamba wapate nusu ya sara kutoa kama bilioni 1.2 kwa ajili ya kumrejesha tena Luis Mixon. So ndo hapa ambapo ilipo, na maongezi inaendelea vizuri kwa ajili ya kujua namna ambavyo wataweza kumpata mchezaji huyo, na Simba wana uhakika wa kumpata kwa sababu mchezaji mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kurejea ndani ya klabu ya Simba Sports Club na sio timu nyingine yoyote. Maoni yako ni hapo kwenye comment section hapo. Hakikisha kwamba una subscribe na kupenda sana sana kwa kunisikiza pia.